Kukwata kukutea na kukumia mwathani Aliana idwe Tadudukata shaku na idikire ilie Na naodo wa jeso Mwathani wito tuwa hoya na tuwa kwetekia Amen Kata kukira ya ushio kata itongo Kutini mwudu ndere haku yuko mwushio wa kemi yuko mwete weta Kukira mwushio wa mwudu ushio Kata itongo So all of us would like to have success in whatever we do And actually we are looking for victory in everything that we normally focus at Kukua wakati tunangalia mambo, tunataka kujiona ya kwamba, tumeshinda na tumefaulu katika lile jambo. Na hakika, wakati unafika na unafaulu na unapata chenye ambacho umekuwa ukiomba. Na jeuna na wakati unasema, ninashukuru Mungu sababu, nilikuwa naomba kazi nimepata, nilikuwa naomba bibi nimepata, nilikuwa naomba bwana nimepata. Continue mwono kenete mwotorania Na wale kia mwotorania Kia teke mwono kiri ya bata Kiri ya kiri ya kiri ya Na adu nomali menya wiki Mwimurati mwagani ya mwisha But the only greatest problem is How do you maintain That victory that God has given you Ule ushini ya mwono mepata Utasimama na uo ushini kwa jia gani Utasimama na uo ushini Kwa kivipi na niposa ukwelekeze mpaka mwisho wa dahari. I want to speak the message on managing stress after a great victory. Kaya wa mwisho. Kwa manage stress, tuna wako hotana. Tena uko ya terele mwendo wake. Hengile wa ina terele ya yuri ya kuwa hotane. Ati mwala nini ya kuwa daoda, nimiyo kuwa hadima. Stress. Are we together? Kaya wash. Kaya kwa hadima. Wetelele? Kaya kwa hekari. Wetelele ya kerele. Mekure na stress ito wana nakana kari. But the question is, how am I going to manage this stress? Duda wa kuhata. The Bible says in the book of 1 Kings chapter number 19. In the story of Elijah. Waelija kuhoma. Bile inasema wakati. Waelija alifika mahali pali. Akasema manchi iwekwe miki. Maemba kekiruwa maimi. Makiajago interelekira. Wadhani ya wakush. Makiajago interelekira. Elija kikonejo enoji kwa na Jehova. Nani ya terele. Mwakini ume iguru. Wakamile kikokonda hiki. Hivyo hivyo ilifanjika. Mwanda ikatoka biguni. Ikaasha katika ile madhabahu. Sasa ikakuwa ni wakati. Mungu wa Elija. Sasa kufanya kazi. Elisha aliyana kaisha bali shoga na ipinagio na ilikuwa shoga na nabia bali makiura uomode. But little did Elisha know that stress is coming after that great victory that was waited for 3.5 years. Hey, Amash. Elisha na menara ato kuma wangu ya kena wakani na kata kona amuhu nestuwa siku mkura. Kaya roku miyuri. Jenero shiogi. Kiri ya kaya kura hadi maganaki. Nebega komenya ni kiuma wadudha ni stress. Mwanda ukawa tuulete mewa ete mwanda ni nabudha idha. Owe mwana kaya raku he. No mwana osho. Hata ukurumele ni ya stress. How are you going to manage that stress? After a great victory that the Lord has given you.
mwathani akugoce Look at this. Kondorale kodu wakari. Mwondo wa hoya ya barali ya woko. Akiwa mwanda ni nekota ato ya mamenye wekai. Ewe onanie. Gaya keye onania. Waini usiore. Darali mewake. Ajili ya rusha hiyo. Awo. Mwana asifiri. Utorani ya kaya kaya tohe. Ni ule mageni yonaki. Na ni ule ya stressi viki. Noro wa managai. There are four ways to counter attack the stress after a great victory. Hidrea kinegenda kaini Maliko maratu ilatine Elisha Nia watine kuhurana Na stress yeshea inashio Na maliko megotu ila Tau Wambele Nige nohote kuhota Nohote kuruga ma Diposa ukaweza kusimama Na ushidi ule mungu wa beba ya mekupatia Nirele unu wambele jamura kwaza Kwa hako ila meshiri ya maku Odoine ulea ula uzenia Tha eo na Ihidale wana sefiri Don't put your eye You know, don't focus on the problem But focus on the victory That the Lord has given Kaya roko miyuna Hidiri ya tuwa ya vena Na walaki mo Ukati ya kunaji uwa Na hindi tumetela hoye Nikiri ya tomabia shareno Yaji ya uroka Do not focus on the problem But focus on the victory that God has given you. More than you know, Roshi. Jiri Roshi, jiri yabri ya kuhura stress. Niko akuro wa odori wa uzenia. Ule wata nili ya kaya kuhiti. Kaya Roshi ula. Bala sifiri. Wata nukoro piyo piyo. Wana niwai mitarapu ya limbo ima. Kaya kuhe mbunu uliwe mbunio hayu. Halo. Kaya kuhe mbunu uli. Na kuno wako watana. No kuhe mbunu uliwe. Mwega tu kuru karu Nani ya kiri Ka stress na kia jamu tonyo Halo Akoni ka niti na kutumia Tamuinie kia te ugo mwere Ushio liko tani wahi oneka Nani wama atara kongi ya nao we Wako horana na stress Iguro ni akiri ya wako oneka Wazani ya wako shu Do not focus on the problem, but focus on the victory that the Lord has given you. Look and focus onto the vision and
the focus at the destination where you want to go. You start on the vision that you have. Elisha Kiro, Nikioreka. Start there. Don't move away. For God, I live in your mission. What do I have to do? Near the lady. Bona sifiri. Remember, the battle is still on. No retaliation. Remember, the battle is still on. And the army. That you need to see
That could be you need to see a blessing from the enemy or from the problem that is disturbing you. It is a pastor. I want to go to Rabo de India. Think of what I know, Shadow de India. On a good share, I can be more. On a day, Yamu Tara Hopat. What does he feel? Because Otaki Yamadena don't have a cool Hopat. The Tonga. Hello, let not makers are always good for our life in order to get from. Out of this, Elijah was created. Out of this, Elijah, I get to come out The Bible says, Uma
ndumbete na nigetha uthiugete giko ngai aokumie uria ugite ati erirwo uthiu aribiririe muthamaki ezieri atuike muthamaki wa suria niukamborane amborane gakugutegera thayu Jesus out of peace. Na hindi na ume ati nitukirikiriria. You have been tied in a situation whereby you feel like you are so stressed. When you can get out of here, you are not stressed. Oka wa ni stress ni ya moduli, shia motumia, shia fiyana, shia biyashara. Ona ni hota hako ishige. You, when the stress captures your mind. Hindi na hindi na shire ni watu, hota hako na bere, hota hako ishige. Nodi ati nini, jiwa kira ato ni vitania, na gina to vayida, ati nini. Dio shoke na njerere kora umire nayo Ruti go to your victory Enwo ashoke na njerere umire na kwa ashoke o hali yo hapa nilo wake wa kaya na gosho jitiro shio ke mwa kwa mwa mwa yuhi mwire na shiko ishi shoka uhota ni nyuri ya kaya ume stress ili yo mwine yota ishi Hallelujah. Amen. Poti kia kuma, oshoke wata nini, wani ya tige kene kio nendaga, na kaimia hei. Hallelujah. Bwana asifiwe. Angitona wawaya mbuguli na liyakuwa hile, oshoke hauba hako hile mwone, nima tinda rungu, nima na dieri ishete, na hoa ya teke. Wakika hauli, nika ina hito yuko hile, amulare. Bwana miyala wakosho. Wahayo hile wako hauna. Na wako na getu yuka hake, kia mwole, wadha miyala wakosho. You go and start to anoint. Tira mahinga mago za thaura uro anointment. Not yet really. Elijah and Iruwa, niyo kamo la ne, no kamo itereli ya maguta. The moment you go back to your victory, you start to anoint. You start to declare. You start hawa mwaga niya rogosho. Okapi ya kuga, neta adikiri ya wenu wa utura. Mwaga niya rogosho. When you go back to your victory, you start to declare. You start to prophesy. Ogasho kukanya kurava, okawa, oh, na uyo kanya mweta kukaya, na nendo uwe ikara. Because you have gone back to the victory that the Lord has given you. Kanya tura adima na tuyo kia hira. Uli ya kuli miyatiri hiri. Kaya ni ala hatu hota mira. Dato tigete, ni waho ete, na kaya ni kuhota mira. No kiwa mira tolirika miyatiri hiri. Shoka. Kuli ya tigete hota mi, nitondo hali hori hatiri no hota mi. Elijah eliruo, yedha kaine tikuwa wako. No waku, ni hali yake ya kwa mwule. Wehele ile ya ukonga na keja hele na mastress. But go back. Go back. From there, that the where the victory is, that is where the anointing is. Hali yohota ni uhali, ni uhali na yaka. Kenelela usho na utuma, ura akure hela stress. Todhini wa ukure hela stress. Ego tomoro wiki nyeru neki. None atiriri. Tuhana mokuwa waku katiriri. Shoka. Kuri ya oku meti. Shoka hota nini waku. Haune uhena maguta. Ya roma shu. Bwana aswe sana. Go back to the anointing that the Lord has given you. Daudi ya liruwa. Shoka. Shoka. Odhiyo kamula ne. Noga tuwe tukata. Ego ito ezieri. Omo tuwe muda maki. When you go back to the victory that the Lord had given you, that is where the anointing is. Kaya rogosho. Uhotani wakuri ya kaya kuhete. Wete kira kushoka dhini wakuo. Kaitha witono aligia na hita. Liyago kwa parati. Nyudhe nekita hita iraya. Nyaka ikumina ene. Ni wakatu wa maombi. Amen. Kama ukona hitaji rorote rile.